wapi wabarazuli? Mpaka unamwaga mtimba ya mzungu wa mawazo. Lakini wewe si ndio umeyumba? Kwa hiyo kama nimeyumba, ndio umwage pombe yangu na isunge yumba tu. Sasa ndio uende ukanolee kingine. Yaani mimi niende kilabuni tena? Wewe chanuo vipi wewe? Sasa mimi mwenyewe nimwagia afu unaongea ujinga tu hapo. Yaani wewe mwanaume una adabu kabisa. Kwa hali hii inaonekana uwazi pamoja na kubalee. Lakini mama yako mzazi haumtii. Na sio mama yako mzazi tu. Hata dada yako atumbo moja inaonekana haumtii Mungu wa wewe. Maana kama ungekuwa unawatia basi usingeshindwa kumtii na mimi ambaye nimesimama hapa badala yao. Mnapoteza heshima wenyewe afu mnataka uheshimiwe. Imekuwaje tena? Wewe acha tu. Kama mimi. Mambo mengine yanahitaji ustamilivu kwa kweli. Maana angekuwa mtu mwingine pale siingi kwa. Tangu wajua wana majukumu dhidi yetu. Wanaona kama wamepewa fursa ya kunyanyasa. Watu wanamkosea mwanamke afu unashindwa kumwomba msamaha. Ndio maana akiingia kwa 18 zetu tuna timu wapaka hawa. Kazi kutusema wanawake. Oh, hatuna maarifa. Wakati hakuna mwanaume aliyofanikiwa bila mwanamke shupavu.
Nashukuru kwa hilo. Hivi Chanua, kwa nini unaishi peke yako? Unachotakiwa ni kujivunia kuwa mtalii katika idara hii. Napenda kuishi peke yangu kwa sababu nakuwa huru. Alafu, kwa nini unaniuliza swali hili baada ya kuingia kwangu? Sababu unavyoonekana sio msichana wa kukaa peke yako. Alafu una vigezo vyote vya kuwa mke wa mtu. Nipe mimi hiyo fursa nikuoe. Naomba chukua nguo zako utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Imekuaje tena? Unioe? Unioe ili unizuie wenzio asinitumie. Afu wewe usimamie upande wa mateso yangu. Mimi nimekuwa mgeni wa wanaume. Hapa kwangu unatakiwa utumie ila chooni. Ila chooni? Mhm. Kwa sababu chooni ukiingia unapiga hodi ukitoka huko. Lakini si wote wanafanya hivyo. Ni kweli, lakini mimi namtazama mwanaume muuaji kama ndo katili namba moja. Sababu mume huwa anatabia kujitafakari yeye kwa usalama wake. Na kutafakari mwanamke kwa matatizo. Ninachukia kuolewa. Pamoja na hayo, hutaki kuachukia kiasi kwamba unaamua kuwadhalilisha. Shuria. Na kuambia hawezi kuelewa mpaka kutokea. Kumbuka kola na nyota ya pepe. Utanyonywa mpaka ukome. Thank you.
with Dodido. Umeona wale mashoga? Wamekaa hapo wanapatiana moja moja, wao wamekaa hapo meza nyeupe. Ah, kumbe wale mashoga? Ndio, kwa nini hujui? Ebu eti tuone mwendo. Nye. Ah ah, so nye wale mashoga wawili. Hivi nye, kwa nini mnaleta dharau kama hivyo? Una mabicho yao kama bakuli ya jela. Sio hivi chadoi. Kamani, mimi nilikuwa tunamfahamisha kuhusu shoga wenu. Kwani wewe yule sio shoga yako? Abu Chanua, usije ukaleta mambo yako akipara hayo. Siku nyingine utakuja kupasuka. Chakiri ni sura lake. Unafikiri kinyago cha makonde? Sare bure, sare. Kwanza wewe ni kelele. Na kwanza wewe si ndo naye umesababisha mambo yote hapa mpaka ametokea. Mteke chakiri bichwa lake. Unafikiri popo bawa? Na wewe mama churupu, hebu niletee mipombe hapa. Niletee na huyu mbwa. Hapo kwa jina ndio umepatia hapo. Kama ulikuwa ujui, mimi nawachezea tu nyi wanaume. Kwa sababu wanaume wengi wa mjini hamjitambui. Ukipendwa shida, ukiachwa taabu. Yaani mnatengeneza mabomu kwa sababu ya kuwalipa wanawake. Mmesahau kwamba sisi ndio mama zenu mbwa nyi. Hapo kwenye jina hapo ndo la kuelewa zaidi. Na nafanya hivi kwa sababu wanaume mmezidi uroho. Sababu uroho ukiuendekeza, unakuwa na tamaa ya kudumu. Sasa ukipambanua, utagundua kuwa mwanaume hataki kuwa na tamaa. Kwanza unavyosema tamaa unamaanisha nini? Sio kununulia vipombe vyako ndo kaanza kwa neno wako hapa mafumo na jinsi yako hiyo. Na sio kununulia pombe tu. Na tukitoka hapa tunalala wote. Uo sio uyo. Na uroho wanaume ni kwamba utotoni wananyonya, ukubwani utawaona wananyonya tena. Kama sio uroho huo kitu gani? Kunyana? Kivipi? Mbona hapo sijakuelewa? Ngoja nitakueleweesha. Mimi ndo nataka kufundisha mbwa wewe. No, unaitika nini? Nimesikia ukiniita ile jina ambalo linibatiza pale sehemu takatifu wakati ukiniagizia maji ya uzima. Hapana, kuna mtu nilikuwa nampa upako kidogo hapo. Kwa hiyo majina mnafanana.
Mwambie kwani mpaka akakuumiza hivi? Wewe acha tu. Panda jana aling'ang'ania kuwa na mimi klabu. Na kumwambia jomvu yote hajaniacha. Hajakuacha? Yeye mwenyewe si alisema kwamba amechoka wewe masuala ya kutoka shule kwenda kwake kwenda kutia huruma. Lashboy. Salama. Sikaona pambe. Alijua akiniacha mimi nitapata taabu. Sasa leo nipo na Jones na nipo na mchefu. Wewe na muuma. Kanisha vurumai jana kwani. Kwa hiyo umeamwaje? Yeye mwenyewe ndiye akupotezea. Baadaye nikitoka shule, nenda kwa mchefu kuomba msamaha na nalo huko. Hapo tuko pamoja. Maana yeye anaona pesa zake tamu sana. Wacha lale nazo. Na aliyaiwa hii. Naonyesha wazi msamaha kukubaliwa. Lazima atakukubalia. Nani kakwambia kuna mwanaume mkali mbele ya mwanamke mnyenyekevu? Huko. Haya. Sasa. Oban. Unajiandaa kuondoka? Ndio. Nadhani utakuwa umenielewa nilipokuambia wanaume wa roho. Nimekuelewa. Maana mimi mwenyewe nimenyonya tena alfajiri. Hii ndio maana ya wanaume kuwa wa roho. Ya nini ye? Utakunywa supu. Obani, mimi ninapokukataza kuleo ujue Mungu anakusudi lake. Kuna vijana wengi wanapita hapa wale vile hivyo wanaenda wanarudi, lakini mimi sikuthubutu hata siku moja kuwaita kwa kemea, kwa sababu si ndugu zangu. Wewe ni ndugu yangu na nafanya hivyo kwa sababu kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameagiza kum amfusa kum wa ahalikum, okoeni nafsi zenu na nafsi za ndugu zenu. Wewe ndugu yangu, haiwezekani nikakuacha unapotea unalewa lewa. Haipendezi kwa shababi kama wewe kufanya hayo unayoyafanya. Mimi nakuelewa sana kaka. Na hayo unayoyasema yana ukweli ndani yake. Kama umeamini hayo na ukweli ndani yake na kila siku nakwambia na bado unaendelea kulewa, kwani hiyo pombe inakupa faida gani? Wewe unachotakiwa uunde familia, sio kituko mtaani, ukae pale na familia yako mnaishi. Umeelewa? Sawa. Hataki niongee naye. Toka ni mambe na mimba. Na mimi naogopa nyumbani wakijua. Au shuleni. Najaribia. Pole sana. Kwake umeenda? Kwake nimekwenda. Nimekuta mlango umefungwa kwa ndani. Na inasemekana yupo na rongo ndani. Na leo rongo katoroka shuleni mapema tu. Nyie watoto nyie, hiyo biashara yenu ya mapenzi. Mpaka mnaingilia na mabwana. Haya, ungemkuta mshefa peke yake ungemwambiaje? Niambia nipe hela nitoe tu hiyo. Sina hela.
Mimi nakupa kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Kilo chako kimepelekea kupunguza maji mwilini. Nakupa ili uyarudishe. Shika. Pole sana. Hao ndio wanaume. Yaani amekutia mimba alafu amekukimbia. Hii yote wanafuata sheria ya mpira. Maana kwenye mpira ukishinda goli, huwezi kubaki golini. Lazima ukimbie ukashangilie. Nikushauri kitu. Mwingine atakazaliwa ndio atakuja kustiri kilio chako. Maana wewe ndio unaianza hadithi. Kwanza kusisi tushaimaliza. Unamaanisha nini? Mwanamke msafi hatoi mimba. Mwanaume ana mema mawili tu kwa mwanamke. Nayo ni kutia mimba na kukustiri kwa ndoa. Lakini mwanaume pia hakwepeki kwa sababu ameumbwa kulagai. Siku ukiolewa utamwacha mama yako aliyokuonea uchungu na kwenda kwa mwanaume. Lakini huko unakoolewa usipozaa, mwanaume atakuacha wewe, ataenda kwa mwanamke mwingine. Hapo utaumia mara mbili ya sasa alipokukimbia. Lakini ukizaa kabisa, utaepusha shaka upande wa ndoa yako. Nenda nyumbani katafute namna ya kukabiliana na wazazi. Umemwambiaje yule? Mimi nimemuuliza. Ikiwa ameweza kutanua miguu mpaka mwanaume ameleta matokeo yale, leo anashindwaje kutanua mdomo kuambia wazazi wake? Shetani umeshazeeka? Kwa nini unaongea hivyo? Naona ushakuwa malaika. Kwani wewe ujui shetani akizeeka na kwa malaika? Ndio kwanza nakusikia wewe.
Kwani hayo unayosema yako kwenye vitabu vya imani? Wacha wewe. Siku hizi unasikiliza mambo kwenye vitabu vya imani na sio kwenye redio tena. Mimi nilijua umesafiri. Nikawa najiuliza, huyu mlao wa pombe pale klabuni yuko wapi? Kumbe unaenda mule siku hizi? Tangu niingie mule, nimeuona umuhimu wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata afya yangu inaimarika. Na wewe nakushauri, tubu mrudie Mungu. Kwa sababu yeye ndio muumba wa mbingu na ardhi na ndio mmiliki wa pumzi yako. Du. Sasa muumba mbingu hayupo mule. Na wewe ukitaka kwenda kwa mmiliki wa pumzi yangu, ni rahisi tu. Na vipi? Sasa unaenda wapi? Wakati mimi sijamaliza kuelekeza alipo muumba mbingu na ardhi. Hizo zote dalili za kifo, Mungu wae. Sasa kama mwalimu, nenda kwenye nyumba ya ibada utamwona anatoka. Kani wewe mtu tangu aje kuja kula vitu hapo. Hii ni wiki ya pili. Alafu leo wewe usema amekuwa mhubiri. Unjua hili nalo hili muda mwingine tunaivumilia uongo wake tunalichoka. Kichwa kama boga. Wewe nawe kuhamisha na kuweza nani? Kwenda zako huko. Kama kwangu imewezekana, kwa nini kwake shindikane? Halafu kuna vitu nimeviona kwake vimenivutia. Sasa unaponiambia nisubiri mpaka Mwenyezi Mungu atakapojali ya kupata mtu mwingine, tutachelewa kwa hilo shekhe. Usiwe na wasiwasi. Wacha nikuhakikishie tu kwa Mwenyezi Mungu linawezekana. Na nikuulize kitu hivi. Uliwahi kumuuliza chochote au kuzungumza naye jambo lolote? Ah, mimi nilijaribu lakini sikufanikiwa. Pole sana. Lakini haya yote yapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwake kila jambo ni jepesi. Tumtegemee basi inshallah. Basi inshallah. Ah, inshallah. Ah. Nachojua mimi yule ana babu yake. Anakaa kule mtapazi. Lakini ndugu zake wengine wala siwafahamu. Kwa hivi mnavyoishi pamoja najua ni jirani yako hapa muda wote unamuonaje unaje? Yaani unamchukulia vipi pindi atakapofikishia swala hili? Atalipokea vipi? Sina jibu la uhakika sana. Ila mara nyingi huwa namuona akikemea masuala ya ndoa na kukataa vikali. Lakini hilo bado si tatizo la kusema mtu ushindwe kumchumbia. Kiukweli ndugu yangu mimi tofauti na vijana wengine. Anachokusudia ni kufanya nusura kwa ajili ya Allah, yani apate mke wa kuoa kabisa. Lakini nikutoe tu wasiwasi niseme nashukuru kwa maelekezo yako ambayo umenipatia, naamini ataniwezesha kufanya kile ambacho nimekusudia. Mengine yote tumwachie Allah Subhanahu, ni mweza juu ya kila jambo. Walioleta barua wana kusudio na maana hasa. Huku kurukaruka sio tiba jela ulionalo mjukuu wangu. Pengine Mungu kapanga lake katika hili. Mimi sipendi stori yako hiyo inajirudia rudia. Hebu sahau yote yaliyopita. Uangalie neema za Mungu. Lakini babu, mbona nimeongea Kiswahili thabiti tu? Warudishie majibu. Baba muolewaji kakataa kuolewa. Lakini ukingangania haileti maana yoyote ile. Kwani huni unakusaidia nini wewe? Kumbuka umkomoi mtu, wala hakuna mtu unamlipia kisasi. Ndoa huja kwa baraka, na kuolewa ni hisani yenye nuru na faraja ndani yake. Babu,
Genda siku zote aliingia mbilini. Na kawaida ya maumivu, kubakiza hadithi na kumbukumbu za kudumu. Mister kuolewa. Na kama kuolewa ni thamani, olewa wewe.